kuna wakati nilisema kwamba kwa siasa watu wengi huwa wanazungumza kwa hisia lakini ni wachache tu huwa wanazungumzia kwa uhalisia na ndio maana unakuta mara nyingi mtu akizungumzia kwa uhalisia anachukiwa hapendwi uh, watu wanapenda mtu ambaye anazungumza kwa hisia hisia ni uh, unavyoiona kitu sio kiti jinsi ilivyo unaweza ukaiona kabisa ile ni white lakini uh, ukatamani kwagu na kwambia mtu ile ni black hisia wewe unavyoifikiria lakini kuna namna uh, jinsi ilivyo kuna ishu hapa nataka tu uh, malizane nayo tuizungumzie kwa sababu ni moja kati uh, ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa so kuna statement ambayo alishawa hitoa tarehe 28 septemba mwaka huu mwaka 2024 naishrinanne alisema ruto was elected because he had me as his running mate. he wouldn't have been elected president if i wasn't there if he is tired of the mount Kenya votes, let him tell us he should stop sending mps to impeach me kila mtu ana maoni yake so kwa upande wa rigadhi eh? yeye yeah, anaamini kwamba kama siyo yeye kama sio yeye yani ruto hangekuwa rais ya yeah, kama sio yeye ruto hangekuwa nini ruto hangekuwa rais so nikakutana na post ya wahomekuku ya tarehe 11 oktoba mwaka 2023 akijaribu kuielezea hii hapa uh, swala la Gachagua ikawa nasema, deputy president is very right 2007 to 2017, the entire Mount Kenya united behind Kibaki and Uhuru. Of course, he forgets 2002, we were split between Kibaki and Uhuru. He is right. 2022, we were split. One group of Mount Kenya followed Uhuru to vote for Raila. Now, that's where he goes wrong. The other group did not follow him to vote for William Ruto. in fact he was nowhere in the matrix for voting the yen. our whole se of mount kenya people had never heard of gashagua the mathira mp before 2021 many knew nderitu gashagua the governor kikuyus followed ruto the man to the debe in fact it's ruto who introduced kikuyu to gashagua and no matter who ruto had picked the outcome would have been the same Okay, i just want to make the correction for, record. for the record the rest of his remarks are correct <laughs> so anazungumzia hapa sehemu ambapo rigardhi anateleza hapa ni kwamba sawa mlima um, ilimpigia kura

Uh, nadhani na kitu ambacho unatakiwa kutilia maanani hapa ni when he settled on gashagwa when he settled on gashagwa not when we settled on gashagwa skiliza he settled on gashagwa hii hapa ni william Samoto. he settled on gashagwa skiliza hii hapa election william ruto picks theeciowiliamrut Uh, so, ukiangalia vizuri hiitayari utagundua kwamba uto ndo aliyemchagua rgagashaa sawa twende, twende, twende kwenye lazima tujue leo ni nani alifanya nani akafanya nini au ni nani alifanya uh, nani, uh, nani akapata kurampaka rgagashaga anakuja kuwa running running mate okay nikutofautishie na deputy I think, I think running mate ni deputy ambaye hajaiva running mate ni, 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 ni deputy ambaye ndo anapikwa sasa hapa kwenye kura ndo inapikwa ndo awe uh, deputy president. yani mpaka rigadhi anakuja kukua running mate. mpaka anajikuta kwenye debe na ile ticket ambayo anaizungumzia niamini amini Aliwe, aliwekwa kwenye hiyo nafasi Yeah, that's the truth aliwekwa kwenye hiyo nafasi ndo wakaja waka, watu wakakuja wakapiga kura so wacha tufocus na mlima kenya tuache hizi sehemu zingine ukizungumzia mlima kenya leo nataka uniambie muda ambayo ruto alikuwa anachukua running mate mood ilikuwaje mlima kenya I can remember very well by the time Rigathi anachukuliwa nawlm Ruto tayari mlima kenya ilikuwa imeshanunua ya Ruto kwamba uhuru sio mtu mzuri na amewaletea mganga na mganga ndo kabisa wamemtumia kufanya nini kuharibu mambo na hawawezi wakakubali nani hawawezi wakakubali mgangamwa I think hiyo ni kitu ambacho uh, kilikuwa kishaenda kabisa like, you know, sisi tunaenda na William Samoeo uhuru ametunyanyasa uhuru amemgeuka Ruto uhuru simefanya nini uhuru amefanya nini so by the time Ruto anakuja anamchukua rigadhi ya shagwa tayari wale walikuwa washamua ni njia gani wanafuata it's very simple Ruto alikuwa na options nyingi sana alikuwa na ndindi alikuwa na kindiki alikuwa na kinanani paka wabunge wanakuja kum uh, kusema sisi tunamtaka kindiki

hata kama ange you know hata kama angewekwa mtu mwingine tuseme mtu kama Kindiki yani Mount Kenya tayari walikuwa washaingia box na <laughs> ilikuwa ni obvious kabisa like Ruto mlima Kenya atapata kura kwa sababu watu tayari walikuwa washajua uh, sisi huyu atwendi naye e, huyu amenyanyasa siku ya nani na watu wakanunua no, watu wakanunua no, watu no, wakakuba watu so there is nothing like so, na, na, hata point ya wahome mimi kuna same kama naikubali sana very many people yani hiyo yani ruto kumweka gashago kama ranimate. ilimsaidia sana yeye kama gashago sana kama gashago alikuwa mbunge skatai sio, sio nafasi ndogo ni nafasi nzuri nafasi kubwa pia mbunge ni kiongozi mkubwa ndio nafasi ya ubunge hauna uwezo hauna nguvu hauna nguvu ya kujulikana Kenya nzima. Unaeona eh? Kuna nafasi zingine it's not easy kila kona kukujua. Wewe ni mbunge wa sehemu flani. Yaani movement zako yani ziko tight kidogo. Yaani wewe uko kwenye constituency. Labda uwe watu kama majority leader au minority leader na unaonekana kila mara kwa bunge na you know una shughuli nyingi ambazo wewe unahusishwa. You understand? Kwaza yeye yeye kama sio kuwekwa kwenye nafasi hii kujulikana kwake labda kungechelewa kujulikana kwake kungechelewa yani yeye kuwekwa kama running mate na akawa naibu yani yeye kuwekwa kwenye limpa mileage kubwa sana nampaka leo unaona watu wanamfahamu kwamba so mimi I thought angetumia hiyo nafasi ku, you know, ku, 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 kuweka mabawa yawe kubwa zaidi uh, julikane sehemu zingine you know, you know, sasa hivi yeye anajulikana tu kama naibu wa rais lakini hajajiongeza kama naibu wa rais you know. kama naibu wa rais utakiwi ange ange angetoka nje yani kutoka nje na maanisha tuachane na swala la sisi watu wa mlima achane nayo kabisa hiyo yani hiyo heri, heri mtu unsubscribe um, arudi mimi nirudi nyumbani nikalime lakini nikwambia ukweli <coughs> si ndio alijisahau

ilimpigia ruto ukura, but sio kwa sababu yake -hiyo hiyo area hata niende nyumbani nikalime lakini eh hiyo hata ukitaka kama utaki kuangalia hiyo hiyo ni ukweli hiyo ni fact but uh, again uh, you have to understand ni siasa Um, watu mara nyingi hawafahamu vitu vingi kwahiyo uh, ukimwona kiongozi anasisitiza kitu anataka wewe uamini hivyo kwamba yeye ndo labda alifanya uh, yule akapata kura nyingi yaani ni hisia zake yeye na of course kuna mtu naye atanunua atasema you know, kwa sababu naibu rais amesema hivyo ni kama ni ukweli anaangaishwa anateswa so um, anadharauliwa kwahiyo inabidi tufanye nini Uh, inabidi tukubaliane naye just the same way jamaa anaweza akasema mlima akina uh, kimani akina nyoro uh, na watu wengine wanaweza wakajitokeza wakasema sisi hatuna shida na hatuangaishwiisi very, very strong uh, chini ya hakuna mtu ambaye anaangaisha uh, mwenzake At the end of the day, ni interest. nini nataka Uh, kivipi nini sifanyiwe vizuri And I think ndo kitu ambacho kinamsumbua nani kinamsumbua rigadhi gashagwa maoni yako ni gani uh, naomba uliachia apo chini kwenye sehemu ya comments lakini kikubwa zaidi ili uendelee kupata taarifa nyingi na wakati kila bye, -bye.